hajaandika wanaume. Kwa ofisi yetu mimi ni mwanaume. Tuko na manager ambaye ni mwanaume. Mwanamke wetu wa Shinyaru ni mwanaume. Tukiangalia communication ni mwanaume. Tuko na committee members ambao ni wanaume. Na hata hivyo nataka niseme hivi. Kulinganisha miradi ambazo tunafanya hata tukiangalia miaka zingine tano ambazo zilisha tangu 2013 to 2017 kwa miaka minne mama amefanya kazi ya zaidi ya miaka 10. Sisi kwa ofisi tuko na vitengo tofauti ambazo tunafanya. Na hata kwa ofisi yake yeye mwenyewe amekuwa akiambia watu anasaidia watu vikundi. Bado amekuwa akikuja kwa ofisi tukiwasaidia. Tumekuwa na vijana wake ambao wamekuja kwa ofisi wakitaka school fees. Tumekuwa tukiwasaidia. Na hiyo ndio kitu yenye tunasisitiza tukaweza kuwa na umoja kitu yenye mheshimiwa seneta anaanza sio vitu mzuri. Na tunajua anafanya kwa sababu labda anazindikishwa na anasukuma mahali. Hapo mahala mimi nafikiria mheshimiwa seneta atofautishe masomo na atofautishe afanye kazi yake kama mwanasiasa, lakini tujue tuko na development. Mheshimiwa mama kaunti ama kupitia kwa ofisi yetu, sisi tuko na boreholes. 60 boreholes, 60 wards ambazo zinafanywa. Na hiyo ni kazi ambayo hata hakuna mtu yeyote mwenye ameifanya. Na mama kaunti anafanya kazi yake. Ukiangalia tuko na 600 bodabodas ambazo hakuna kiongozi mwingine mwenye ameifanya kwa hii miaka mitano. Yes. Tukiangalia tuko na wamama ambao wamelemewa, ambao nyumba zimewaangukia. Tuko na mzee kutoka Butere mwenye alikuwa anaishi kwa shimo. Mama kaunti kwa ile roho ya umama ameenda amemtengeneza nyumba. Nataka niambie tu mheshimiwa senator, siasa yenye ameanza sio siasa mzuri. Mimi kama research and programs manager kwa ofisi ya mama, ninajua kama anahitaji record ya kazi vile inafanywa, ofisi yetu iko wazi. Atakuja na tutamsikia. Lakini vitu zenye anaingiza siasa, mimi nataka nimwambie hizo ni propaganda kwa Wakenya na hizo ni propaganda kwa watu wa Kakamega. Na sisi mimi nataka niombe. Kazi yenye mama kaunti amefanya huko mashinani ni kazi mzuri. Na waomba tukaweze kushikana mikono ili tukaweze kurudisha mama kaunti tano tena. Ni vitu zenye yeye ana